Mheshimiwa Mtanda atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mponda halafu Mheshimiwa Suleiman Bungala. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja hii ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Spika, na mimi nikubaliane na wajumbe wenzangu kwamba wizara hii kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya kazi zao vizuri na tumpongeze Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, katika bunge hili leo nina mambo mawili tu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais alifika katika kijiji cha Milola na wananchi walimuomba Mheshimiwa Rais wapate ufafanuzi ni kwa nini nyumba zao zimewekwa X na barabara hiyo ilikuwa ni kichochoro tu kabla kuanzia mwaka 1960 ilipopandishwa hadhi na kuwa barabara ya mkoa. Ni wajibu wa serikali kuwalipa wananchi wale fidia ili waweze kupisha upanuzi wa barabara. Ni muda mrefu wananchi wale wamewekewa alama za X kutoka Rutamba kule Ngapa, Rutamba mpaka Milola, na rais aliagiza kwamba tathmini ifanyike na wananchi wajulikane ni wakina nani wanastahili kulipwa. Nimekuwa nikifuatilia miaka miwili sasa toka rais alipoagiza, hakuna majibu. Kila unakokwenda hakuna majibu. Kwa hiyo jambo hili linanisikitisha sana. Ninaomba sasa tuweze kuelewa ni kwa nini rais alitoa maelekezo na maelekezo yake haya hayafanyiwi kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, sio hilo tu, hata wananchi wa Mchinga kwenda Kilangala mpaka Kitomanga pale ninapoishi wamewekewa X, wanauliza lini barabara hiyo inapanuliwa, hakuna majibu. Kwa hivyo wananchi wangu wakiwemo ndugu Ngandala, Abdala Moshi, Selmani Ngomba, Sharifa Mzee, Mzee Nyenga, Hamadi Kilimo, wote hawa sasa wanashindwa kuendeleza nyumba zao kwa sababu ya alama X na hawaelewi hatima yao. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni kero kubwa na tunaomba serikali ichukulie hatua na wananchi wapewe majibu. Majibu hayo hata kama yakiwa yale ambao hawayapendi wananchi, lakini wapatiwe majibu. Tumekuwa tunalalamika sisi viongozi wao kila pahala tunakwenda hakuna ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, naomba ili fanywe kazi. Lakini barabara ile ya Ngongo kuelekea Milola hadi Mandawa mwaka jana ilitengewa fedha shilingi milioni 250. Lakini ukweli ni kwamba fedha hizi hazikufika, barabara hiyo haikutengenezwa. Mwaka huu tunaambiwa imetengewa fedha milioni 230. Mimi ninajiuliza, mwaka jana milioni 250 haipo? Maana mimi ndio mbunge wa eneo lile, hatukuona ukarabati wa barabara kwa kiwango cha changalawe. Leo tunaambiwa tumewekewa milioni 230. Jamani, waoneeni huruma wananchi wa kusini. Tuwaonee huruma wananchi wa kusini, na hii ni haki yao, sio kuhurumiwa tu. Kama sisi sote wa Tanzania tunalipa kodi, kwa nini fedha hizi sasa haziwasaidii hawa pia? Barabara hili lenga pia ipitie Kiwawa Mputwa ili iende Mandawa, lakini TANROADS kwa kuwa wanajua yako madaraja ya kutengeneza pale wameipindisha na badala yake wanaielekeza sehemu nyingine njia hii kwenda Mandawa. Hili halikubaliki. Wananchi wa Kiwawa na Mputwa wanataka barabara hii ipite kwenye mipaka ile ile ili na wao waweze kurekebishiwa barabara yao. Mheshimiwa Spika, niendelee na hoja yangu ya pili. Mheshimiwa Spika, mradi ule wa Ndundu Somanga wenye urefu wa kilomita 60. Kwenye bajeti hii imetengwa shilingi bilioni 5.2. Lakini huu Mheshimiwa Spika ni kama vile danganya toto, hakuna kitu hapa. Hakuna kitu kwa sababu bilioni 5, mradi ule una urefu wa kilomita 60, umeanza kutengenezwa miaka 6 iliyopita Mheshimiwa Spika. Hadi leo miaka 6 kwa kilomita 60 zimebaki kilomita 12, maana yake kila mwaka serikali wanatengeneza kilomita 10. Kila mwaka serikali inatengeneza kilomita 10. Leo tumetengewa bilioni 5. Lakini kutengeneza barabara ile ya lami kwa kipande hicho cha kilomita 12 ni shilingi bilioni 16. Unatutengea bilioni 5. Hii ni kwa ajili ya commitment, lakini sio kumalizia na kumalizia ule mradi. Mheshimiwa Spika, inafadhaisha sana, inasikitisha, inatia huruma. Kwa miaka 6 barabara ya mkoa Hairo, barabara kutoka Dar es Salaam kwenda kusini itakakovunwa gesi, leo ambako tunatoa korosho, tunachangia uchumi mkubwa wa taifa hili, barabara hii haiishi kwa miaka 6. Jambo hili ni mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Lindi.
Mheshimiwa Speaker, nimalizie kwa kusema. Serikali itakubali kuongeza fedha hadi bilioni 21. Mheshimiwa, asante.